Collins kutoka Kericho. Tunazidi kukutaarifu mtazamaji na nyikomba mwanablogu Yutikas Ngechu aliyekamatwa na maafisa wa usalama usiku wa kuamkia Jumamosi anaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kigumo katika kaunti ya Murang'a. Ngechu anakabiliwa na mashtaka ya utumizi mbaya wa mitandao chini ya kifungu 27 cha sheria na matumizi mabaya ya tarakilishi pamoja na uhalifu mtandaoni. Baadhi ya wakazi wa eneo la Ikumbi wamekashifu vikali jinsi alivyokamatwa mwanablogu huyo, huku wakilalamikia ongezeko la visa vya utekaji nyara na ukiukaji wa haki za binadamu. Serikali kama ingetaka kumwalika angepata summons kawaida vile inatakikana, aende ajisalimishe kwa askari na waulize maswali zenye wako. Sasa sisi hatujui kama kabisa ni askari walikuja, kwa sababu hatujapata ripoti yote ya mtoto wetu. Kijana wetu ameshikwa na hatujui aliko. So tungeomba serikali kwa heshima, sisi vijana tungeomba kazi ya kufanya. The IG of police, control this one, call your police to order. Young men in uniform and women in uniform, they are being misused by our MPs and our legislators and our leaders in this country. Kutoka nje tu hivyo alikuta wazee walikuwa wanasema wao ni polisi na wanataka kuona kijana yake. Sasa ndio wakati waliniona hapo nje tu nikiwa ninatoka huko kuangalia kuku zangu, walinishtukia wakaninyonga, wakanifunga pingu na wakaongea wakasema oh tunataka kijana. Sasa ndio mama akamwambia kijana si ya hapa, ni hapa chini. Sasa ndio wakaondoka.